na turi yake njokoma aengune ngumuke vya mwearo. Bwana sifiwe. God is good and all the time. Tumekuja hapa siku ya leo kwa majonzi mingi sana. Mimi nimekuwa kiongozi wa Runyenjes miaka 10 na nikakuwa nominated. This is my second term. So in total nimekuwa na watu wa Embu for close to 20 years nikiwa kiongozi. Na sijawahi. Thank you. Sijawahi ona vile niliona Kianjokoma wiki iliyopita. Dianona mwaki wakanete ugonilo nile wakanete Kianjokoma kiumi yake biru. Na te mogoru mwaki usiore siria ni mogoru te mwekua kia. Mimi niko na jambo moja ya kusema. Andua Kianjokoma mwenjamba na nirenda kumwiki vya saluti. Kando ni mwale nire wete kila kuendelua gwe. Na kwa mwini mwato nire nyomari sienyu mwedida omonge. Jinyo tongo ya ema igoko makinge igoko mungu. Nirenda kumuso kiki ya gado ni kwete kila kumira na kuga enough is enough. Nirenda kwela matiang yo. Tuwerirwe, tubesa na kiumi ya kimwe, nito kukoro ya tukimenya Moragi Emmanuel, na Moragi Bensoni, na Moragi Kimandi Noriko. Umoge ni tuwele, tuwele. Wacha nikwambie bwana Matiangu. Ukiona tumenyamaza hivi usifikirie tumenyamaza atujui vile tumefanya. If within the next 5 days hatutakuwa tumepata ripoti, tutarudi hapa hapa hapa. Na mimi nikanikia na mheshimiwa wa Kalemba atutoka soka ba. Ukai mutorale tuwa. Kone kana kamu baranga kame. Ushitani ya shindu. Ningetaka kusema hivi. Police brutality will not be entertained in this country going forward. Tuero une kura ni wasia na siye tuandu wetu. Atina mwana la orago ni kiwondara ena mask. Na tulipokuja demonstrations, mukakuja mukaua mwingine anaitwa Kimambi. Wengine wawili kwa sasa wako hospitali, level 5 hospital Embu, wako na bullet kwa mwili. Shetani ya shindo. Tuenda kuwela kili kariyeno, tuwa durile na wendo. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tuwa kuretili ya Matiang'i Njokoma tuwena mheshimiwa Kalemba. Ungetia kura, ukuga manga ya ndo wakwa, jokia hili akaere, jebeki ya wera wakwa. Oyo teguwa wera mheshimiwa Uhuru Kenyatta, oko ototevye, na kuria uwi, oko ototevye. Ukawigwe ripoti ya nduwati ya Njokoma. Tumu kwa kudhulile na wendo. Kana tibuo. Anga tukia kudhulile na wendo. Agetuela yake 10 na ya Ruto kapi. Tutu laura ni wendo imuashimu wa Uhuru Kenyatta. Na ayamange na wakuro merevi ya ngeto inomai na Iropi. Wana matia vwa monde. Nemura mwana. Na tondo niri kari yemenyelete o. Nuhu mwonde mararo vya TV mwone ora toradia. Masoke mauge ai. Toradira nuguwa na mutika mendo rengi. Saha unu. Ugu mwono ni university student. It is not ending here. We want to see those police officers in court and behind bars. Ango kute ku torenda. Torenda kuona maidare. Naspika mutuni neto wete yete munoe mwana wetu. Wasoka na Iropi. Oge kwe mwenyanya huo Uhuru Kenyatta. Nani mwenyanya wako anani? Anani mwenyanya wakulia nike mpi wake. Oge umwele mbu turakari itega turakua ni marakana. Oge umwele tutile itekie nuni virikari retu adhurile na wendo. Vai kumine mwake la wako toa yao kemi. Oge nyoki anatutia kama ngombe sieto. Nani uga tura ulagiru wadwe siana sieto. Please,
mukinyenye report umwere marakara mara tuwe na mama yangai tutiamo na tamani tomu blauke tomu rieke atia ninangu nienda kusoke vya ngabu namuwa nienda kusoke vya mweshimi wa karemba ngabu tuwa katupe mundu mawa rirae mundu mweshimi wa karemba wenjamba tondu mwenyo sio tuwe kuilo kuo aina statementi amirete tembunge na mweshimua pika muturi nienda kukusoke vya ngado tondu mweshimua karemba aruhama na mwani nuwete kire statementi yo etua bunge ni mweshimua karemba mvorele ikarubi na nile aurilie we mwenye wakiwa duwe mweganiru nende tuwe wegwa na wera kamite ya security yo keembu echunguze ndeto eo kugu nienda kukusokeria ngado nuguo wekile joke njokerie mweshimua ngado rengi tondu ria guakanite mwaki guku tweri erari na ndege na roririe nthi nona ni imwana mbiri tiga ngasi wana matiraura niyo marauga kama mbaya ni nini na tuwauka mweshimua karemba mutongo vya mwega nusio itikaga andu ake riu marauga mbu ti ucio ukaria gwikwega nusio ukaria andu mareka atia mukurira ikarubi njoke njokerie spika muturi ngatho ringi tondu kiumia kithiru jumamutatu ni waukire guku na wona famili ya kamunyoti no gukura mutiramenya no ati ni waukire na ni wona I wagiriru ucoke ringi guku gukorwo natio muthenya umunthi ngai akurathime njoke njokeria mpia ya onthe ngatho namwe matai ava mweshimua gacagua mweshimua mushiri thank you very much you are with us mweshimua deputy speaker you've been with us I want to thank you ni gukorwo wai natue from the beginning na mp nyingi ni itumite mweshimua karemba na ripoti nati nirenda gucokeria mundu wingi ngatho nocio nirenda gucokeria ngatho ni deputy president William Ruto kwa sababu tulipomwambia kumewaka alituliza sasa mtafika saa ngapi tukamwambia it will take us about 3 hours akituambia 3 hours mtakuta mambo imeharibika chukueni ndege kimbieni embu mukorereiruvi nimatokaa tutuma na ngiri magana mairi turete kwa famili ya ndwiga mukorereiruvi na twamwira kwi wingi waoragwo infact muthenya ucio niwaririe na thimu gukiriria andu na kumera kwi undu gwikika na acoka atutuma ringi na ngiri ringi igana rimwe na athirire kenga kwa kimathi riu angaukite murata riu nimwamucokeria ngatho na nimwire mwaka muku ndakamake atikainaine na atikagua atoma spika muturi na message yake mbaki igoro twathi kumwona mbere ya mbuka wenu musema ni utorari ambira najua mazishi ni ya kesho ukifika huko salimia watu wa Embu nimwa mukirange disi yake alafu akaniambia shika hii 1200 pelekea bwana Ndwiga tena yule na mlima na maere gumunengera waringu nengera singi igana rimwe mbire gwa kimanthi angokite murata riu murata tokieka gwake kinyeti kurathimwa nimwa murathima riu ngai amurathime na nienda kumwira we will not rest until we put this matter to a close na close nikuona thiga nicio ciĩ mbuga ya ndui behind the bus yinyite na ngai amurathime na famili ya ndwiga nienda kumwira nipise mumenyerete turathikana kila mtu anaenda nyumbani I want to promise you our continued support until we get justice yes. Na Ruto ndumirenda megwe maikure Nairobi nauga justice for Emmanuel mukauga justice sawa sawa yes. Justice for Emmanuel justice for Emmanuel.
tunawapenda sana, asante sana.